sana katika kipindi chako ambacho unapenda sana cha tukumbushane, ambao utakwenda kukikukuta kila mara kwa mitandao yetu. Kama hapo awali tumeongea neno kuhusu upendo, tukasema kanisa la leo vile upendo ambao umecheza. Lakini hatujatoka kwenye upendo kwa sababu injili yote iko ndani ya upendo. Injili yote inazunguka kwenye upendo wa Yesu. Leo kabisa tutaenda kuanguka katika kitabu cha Yakobo. Tuangalie vile Yakobo ameandika kupitia Roho Mtakatifu hiyo sura ya kwanza ya Yakobo na mstari wa 22. Neno naenda kusoma katika jina la Yesu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala sio wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji wa neno tu, wala sio mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake kwa kioo. 24 ikasema, maana ujiangalia kisha uenda zake, mara usahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kufafanua hili neno la Mungu, nitakwenda kuomba. Mungu uliye mahali pa kuinuka, muumba wa mbingu na nchi, ulipoumba mbingu na nchi ukasema ya kwamba vimependeza, na ukaumba mwanadamu ya kwamba avitawale. Bwana, nasema ya kwamba ongoza neno lako, kwa sababu mimi ni mnenaji tu. Asante Bwana kwa neno lako, kwa sababu ukasema ya kwamba unaheshimu neno lako kuliko jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Nimeukaribisha mara tena. Ni kusema ya kwamba Yakobo alipenda kutuambia ya kwamba kutenda, kusikiliza ni kuzuri, lakini kutenda ni muhimu zaidi ya kusikiliza. Na unapolisikiliza neno, ni lazima ulifanyie kazi. Kwa nini Yakobo ameongea haya? Kwa sababu kila mmoja wetu aliumbwa na masikio ya kusikia. Na ni mengi ambayo tunaambiwa, lakini kutekeleza ndio shida. Yakobo akasema vizuri ya kwamba ni vizuri uwe mtendaji wa neno, sio kusikia tu. Kusikia ni kuzuri, kwa sababu imani inakuja kupitia kusikia. Hauwezi kuwa na imani bila kusikia. Lakini unaposikia, ifanyie kazi sasa hiyo maneno ya Mungu. Kwa nini tuseme kuifanyia kazi? Ama hiyo kazi ambayo unastahili kufanya kwa neno la Mungu ni kazi gani? Nitakupa mfano kidogo. Jirani yako anaweza kuwa na shida fulani, tuseme kama ana shida ya dola 10. Anasema ya kwamba mimi nina shida ya dola 10. Wewe unakwenda kumjibu ya kwamba tutaomba Mungu na Mungu atakujibu. Na hiyo dola 10 una uwezo wa kuitoa na kumpa, wewe unakuwa kama jibu ya hiyo maombi. Lakini unakwenda kuanguka kwa maombi kumwombea kuliko ya kutoa hiyo dola 10 upate kumpa, kwa sababu hiyo ndio jibu ya maombi yake. Unajifunga kwa jibu ya rafiki yako, unajifunga kwa jibu ya mtoto wako, unajifunga kwa jibu ya mme wako. Unajibu, lakini unakwenda kuomba Mungu ajibu. Atajibu namna gani tena? Inabaki wewe ufanye tendo. Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe sana. Kwa nini niseme hivyo? Matendo ni ya muhimu sana. Kwa sababu tunasema huo upendo bila matendo ni bure. Injili tunaisikia, kinachobaki kwetu sasa ni kufanya matendo. Ndo sasa unapoona sisi waimbaji kwa leo, tunaimba sana, tunajazwa sana, tunahubiri sana, lakini matendo ya yale maneno ambayo tunayaongea, hatutendi lolote. Unaenda kujikuta Mkristo ambaye anaangaliliwa na watu wote, ambaye anahubiri injili ya Yesu. Watu wanapomwangalia wanadhani ya kwamba kutatoka matunda fulani. Wanasubiria matunda ambayo wanakuja kuona ni mabaya zaidi. Bwana Yesu akubariki sana. Ujaribu kugeuza mwelekeo wako. Kusikia kila siku unaenda Jumapili, kila siku Jumapili unaenda kanisani.
unasikia wachungaji wanaongea sana, watumishi wa Mungu, kwanza Mungu awabariki sana, wanaongea sana, wanahubiri kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kinachobaki kwako ni kutenda, kama vile Yakobo amesema ya kwamba usio wa kusikia tu, matendo pia. Unaweza kuwa na mtoto yatima jirani yako, sio mpaka usubiri akuje akuombe. Unajua hali yake, unajua tabia zake, unajua magumu anapitia. Tenda kitu fulani. Unapotenda hayo matendo inagusa Mwenyezi Mungu. Kwa andiko hii, unaposhuka chini, mwisho wake kabisa, utakwenda kusikia Yakobo anaongelea, gusa wajane, gusa mayatima. Unapofanya hayo, unagusa Mwenyezi Mungu. Fanya tendo fulani. Saidia rafiki zako, saidia jirani zako. Hiyo itakusaidia sana katika hii njia ya mbinguni ambayo tunaelekea. Bwana akubariki sana. Na Mungu anakupenda, ila Yesu amekuja mbele zako leo, amekuja na ujumbe muhimu ya kwamba ufanye matendo. Unapokwenda kwa Biblia, hiyo kitabu ya Matendo ya Mitume, utakwenda kuona kuna binti mzuri kabisa na hilo jina ambayo tunalipenda, ambayo linaitwa Dorcas. Dorcas ni binti ambaye amefanya kazi sana ya kuonesha matendo hii tunaongelea. Dorcas alikuwa binti ambaye akisaidia mayatima kanisani, akisaidia wajane kanisani. Lakini matendo hayo ya Dorcas imemrudisha, alikuwa ameshakufa akarudia kuwa uhai. Kwa sababu alipokufa, wajane na mayatima wamelia, wakainua vitambaa vya vitenge, vitambaa vya manguo ambao Dorokasi alikuwa akitengeneza kwa sababu ya haja zao, yakagusa Mwenyezi Mungu. Walipolia kwa machozi, wakasema ya kwamba hatujakubali. Matendo ya Dorokasi imegusa watu. Ndio maana Mungu akamtuma Petro ya kwamba rudisha Dorokasi kwa sababu kazi yake haijaisha. Rudisha Dorokasi kwa sababu watu wanamlilia, bado wanamhitaji Dorcas. Hii ilikuwa ni matendo. Tenda mema, usishindwe kutenda mema kwa sababu wajirani wanaweza kukuumiza moyo, wandugu yako anaweza kukuumiza moyo, mme wako anaweza kukuumiza moyo, mke wako. Na unapoumia moyo unashindwa kutenda mema. Lakini Biblia inasema tusishindwe kutenda mema. Mabaya yote tutayashinda kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ubarikiwe sana. Kwa mambo haya ninayoongea kwa leo ni kwamba unapoyasikia upate mabadiliko fulani. Ile hali ambayo ulikuwa ukiishi ndani upate kubadilika. Badilisha maisha yako. Badilisha maisha yako unaposikia ujumbe huu. Kama ulikuwa mtu wa kusikia injili tu na kukaa, unalinganishwa na mtu ambaye anaenda kwa kioo, anajiangalia na baadaye anaondoka. Fanya mabadiliko. Unaposikia neno la Mungu, lifanyie kazi. Na unapolifanyia kazi, najua ya kwamba litakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu anakupenda sana. Mungu anakuhitaji sana. Kwa sababu unapoangalia katika hiyo Zaburi, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikutambua kabla haujazaliwa. Kabla haujaingia tumboni mwa mama yako, Mungu ameshakujua. Kama umezaliwa, ndani yako muna kazi ya Mungu. Na hiyo kazi ya Mungu lazima uifanyie matendo. Sio kwa kusikiliza tu. Fanya matendo. Kama asubuhi ya leo, nimebarikiwa sana, tena sana, nilipokutana na mtumishi wa Mungu, akanipa maneno. Na hiyo maneno nikayaandika mahali, nikasema nitaifanyia kazi. Na wewe ifanyie kazi leo. Leo ni muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata namba ya simu ambayo itakusaidia sana. Badilisha, chukua hatua fulani, na hiyo hatua itakufikisha mbali sana. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda. Bye. Kuwahubiria watu wake habari.